kwa sababu wanapozungumzia haya maandamano wanazungumzia kabisa kwamba lengo kuu ni kumtoa rais aliyechaguliwa ili waweze kuweka mambo yao wanayotaka. Katika dhahma kama hii hatusikii makamu wa rais ambaye ni Mkatoliki akitajwa popote, licha ya kuwa kiongozi mkubwa wa chama na serikali katika kipindi cha hivi karibuni, na pia hatumsikii akikemea uvunjifu wa amani wala kuhamasisha amani na utulivu nchini. Je, ndio mwelekeo aliotumwa na Father Kitima na viongozi wa Kikatoliki? Lazima tuwe na maswali ya kujiuliza, maana yuko kimya tu. Jambo hili hatuwezi kulifanyia mzaha hata kidogo. Ni swala linalogusa usalama wa nchi, maisha yetu ya kila siku, lakini zaidi kesho yetu kama taifa inahusika. Namba 3, kuhusu uchunguzi wa Oktoba 29 na kauli zake za kupinga utaratibu wa haki. Sote tunajua kuwa tume huru ya uchunguzi ya kile kilichotokea Oktoba 29 na siku chache baada yake, ikiwemo vifo vya Watanzania, imeshaanzishwa na tayari imeanza kazi. Leo tumesikia wenyewe mwenyekiti wa tume, Jaji mkuu mstaafu Othman Chande akieleza hadidu za rejea, ikiwemo kutambua waliohusika, kuchunguza vifo na kupendekeza hatua stahiki, ikiwemo kuwawajibisha waliohusika. Tume halali kabisa iliyoundwa. Lakini cha kushangaza, Padri Kitima hataki utaratibu huu wa haki, hataki uchunguzi, hataki kusubiri ushahidi, hataki mchakato wa tume ukamilike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anataka tufanye uamuzi wa hasira, papara na usioambatana na ushahidi wa kanuni ya asli ya haki, yani rules of natural justice. Anataka kuadhibu kabla ya uchunguzi. Sasa hapo tena alipofika, maanake anatuingilia hata sisi, kwa sababu huwezi ukatoa haki kabla ya kuchungua. Anataka kuchochea taharuki wakati kazi kuchunguza, kuchukua hatua na kuleta uponyaji wa kitaifa ndio kwanza unaanza.